Nataka niwashukuru sana. Una nyamba wananusa. Bwana wa vika mmekuja kwa wingi mno. Nyamba wanusa. Na nasimama hapa mbele yenu. Kwa sababu tulikuja hapa na ndugu yangu Rais Uhuru Kenyatta. Una nyamba wanusa. Tukaomba kura yenu, ni kweli ama si kweli? Mkatukotia na mkatuongezea maombi mingi, ni kweli ama si kweli? Jameni, mimi nimefika hapa kusema asante sana. Karibu. Na hivi ya mtu wa Kiambu kusema asante sana. Karibu. Na tulikubaliana wakati huo ya kwamba tutatengeneza serikali ambayo itafanyia kazi wa Kenya wote. Sili kweli jameni? Na ndiyo sababu, kwa sababu ya kura zenu na maombi yenu na usaidizi wenu na ushirika wenu, Kenya hii tumejenga reli kilomita 700, tumetengeneza barabara za lami kilomita 10,000, tumeunganisha stima imefika watu milioni 8.5, tumejenga technical training college 170 ikiwemo 7 ya hapa Kiambu. Na mimi nataka nisimame mbele yenu niwaambie tena, hiyo kazi yote haingefanyika bila ushirika wenu, msaada wenu na maombi yenu. Narudia tena kusema asante sana. Lakini leo tumefika hapa jameni, tumunajua nafasi ya serikali tuliyotengeneza inaisha mwezi wa 8. Tunajua tuko na nafasi ya kutengeneza serikali nyingine mwezi wa 8. Mimi nauliza nyinyi watu wa Thika na Kiambu, nyinyi mko na hiyo habari ya kwamba tuko na nafasi ya kutengeneza serikali nyingine? Mimi nauliza nyinyi ando wa Thika, nyinyi mure ya ando wa Gofago, mure ya ando wa Gofago, ateke ateatia ate mnasemaje? Unasema mpangwindi ataafya. Mimi nataka niwaulize, kuna wangwana ati wanajaribu, ati wameketi kwa mahoteli, wameketi kwa mikahawa, wamepanga kwa maofisi, wamepanga kwa makonferensi, wametengeneza mikataba, ati wanataka kutupanga na mtu wa kitendawili. Mimi nawauliza wangwana wa Kiambu na Thika, wale wenye kupanga kule kwa mahoteli na maofisi ndio wataamua ama nini ndio mtaamua? Wale wako kule ndio kusema ama nini ndio kusema? Nini mko tayari kuamua? Mimi nawauliza mko tayari? Mimi nawaambia ndugu zangu, na tumekuja hapa kusimama pamoja na nyinyi. Na nawashukuru viongozi wa Kiambu. Deputy President. Nashukuru viongozi wote wa kaunti hii ya Kiambu. Deputy President. Wabunge wote. Seneta wetu wa Matangi. Deputy President. Huyu mheshimiwa Jango hapa. Mheshimiwa Ishongwa. Mheshimiwa Kabete bwana wameshukuru. Mheshimiwa baba yao. Hawa waheshimiwa wote. Mheshimiwa ndugu yangu Moses Kuria. Rafiki yangu mheshimiwa Kabogo. Hawa waheshimiwa wote, mimi nasimama mbele yenu kusema asanteni sana kwa kusimama na sisi kama Kenya Kwanza, tutengeneze serikali ya Wakenya wote. Mimi nawauliza jameni, tumekubaliana ya kwamba tutatengeneza serikali itakayounganisha Wakenya wote. Tunaelewana jameni? Mimi nawauliza watu wa Kiambu,
Mimi si mgeni hapa Kiambu. Kabogo. Wakati Rais Uhuru Kenyatta alikuwa anataka mwanaume wa kusimama na yeye akiwa na matatizo ya kule Hague akitafuta urais wa Jamhuri ya Kenya, mimi nauliza nyinyi watu wa Kiambu, mzee wa kitendawili alisimama na yeye? Mkuu katikati wa Watermelon alisimama na yeye? Mimi nawauliza, nani alisimama na Uhuru Kenyatta wakati walikuwa wanahitaji watu na ndugu wa kusimama na yeye? Ndugu zangu, ndugu zangu, watu wa Kiambu, ninyi mnajua hatua wapi tulisimama pamoja 2013.